Wait a damn minute. What a damn. Ras. Leko moral, leko moral. Nite Ras, mleka dasta kwa kichwa nini? Ai, hata mambo mengi. Tufanye hivi, bao moja unavua. Bao moja mtu anavua. Nikifunga bao moja unatoa pesa. Niko serious, bao moja mtu anavua. Kwa Real bado ama mimi nacheza na Baka. Team kubwa. Sawa, niko Baka nikamchukua sawa. Acha nifanye nichukue timu ya wanyonge. Sawa. Nachukua nenda na Borussia Dortmund. Sawa. Nakumbuka bao moja unavua. Ile ile. Usipoje kuambiwa toa baba toa unatoa ukiuza mapuza yenyewe. Taujinga, taujinga. Oh, shakes the shoots. Eh? Ula makamba. Mbona kama una ugamkani makamba? Kamba presentation kipekee yake, ndio kamba kipekee. Bro, kambi ukiata ni mabare next to Kinyasa. Sio kidogo.